No, Buddha, unajua, I'm still in the process of cramming this shit. Guy. Hey, bro, man, unajua ni kukumbwa. Ndio vile, man, vitu mbaya. Wax kama kawa, Ken Ring kwa mitambo. Big up my man, Bramwell. Haya. Okay. Kikuja tu hivi hivi bila practice unakumbu. Kisema ni totu tona mtoto wa Gladys Ayumu. Maneno zinatoka na speed ya risasi zimetumu. Kuna mwene wote wamebaki hakuna. Watoto mama kibao hakunanga matheki. Masnish kibao na gava inantraka nmedeli hatunanga. Social na police yeah. Watakusetu jipate rosho kwa koti. Hapa hakunanga mambo ya kesi, I'm sorry. Ni kusema tu walau akbar na kudeti na ngori. I'm Wendy na poli. Mindo ule mseni.